생겨요, 생겨겠지. 아, 꽈장 뿌려. Habari gani mko? Salama, simu yako ni mbaya ama ni nini? Okay, sasa ile kazi yetu. Yeah.
kitikikiti taonesha zungu manyani hapa. Swimming is free for our good guests, yeah? Thank you. If only you will go first. they don't like me. I've been swimming with them for a very long time. They like Finnish people now. they want new friends, you know? Alex, ile mkuja pale mwandoni kwao kuangalia fees zangu. Umekumbuka? Aya, wajua nilipoteza simu yangu, sasa nimechukua hii namba kutoka kwake. Sasa in the next 1 week, wajua si tunahamia kwa hiyo nyumba yetu mpya. Sasa ndio nataka nikigurisha ile fees uje uitengeneze vile ulikuwa umesema. Sawa? Nitakupigia mimi one day before. Si unakumbuka vile vitu tunahitaji na what needs to be done, sio? Ah, sawa. Yes, thank you. Hundreds and hundreds. Thank you.
these are important to it. Must be quick, you don't know. Kujara karaka.